Bwana Mungu akamwambia Abraham, usinzike. Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahali pale. Na ule ubavu aliotoa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam. 23. Adam akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana amezaliwa katika mwanamume. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sura ya kwanza inasema Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Lakini sura ya pili inasema mwanamke ametwaliwa kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hapa kuna wanawake wa aina mbili. Wa kwanza aliumbwa ulikuwa ni muumbaji wa moja kwa moja, Mungu akaumba mwanamke na mwanaume. Lakini sura ya pili inasema mwanamke alitoka kwa mwanaume. Haleluya. Kwa hiyo huyo mwanaume wa sura ya pili kuna vitu vilipunguzwa. Na kitu kilichopunguzwa kiliongezwa kwa mwanamke. Haleluya. Ndio maana mwanamke ana nguvu. Kwa sababu kuna kitu kina baba atasamehe. Kwa sababu kuna kitu kimetolewa kwa mwanaume kikawekwa kwa nani? Kwa mwanamke. Haleluya. Amen. Sasa twende moja kwa moja tuangalie kibiblia. Mungu anapotuangalia, anatamani kuona kitu gani sisi kama wanawake? Ukisoma katika Mithali 18 mstari wa 22. Mithali 18 mstari wa 22. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi hapo wameolewa? Wamepata neema ya kuolewa? Basi kama wanapenda watoto. Amina, na imani wengine pia watakuwa wanamuomba Mungu juu ya swala hilo. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye alipatia kibali kwa Bwana. Haleluya. Atakayepata mke amepata kitu chema. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia amepata kibali mbele za Bwana. Biblia inasema apataye mume amepata kitu chema, naye amepata kibali mbele za Bwana. Apataye mke amepata kitu chema, naye amepata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo akina baba wakipata mke, kwanza wamepata kitu chema. Lakini pia wamepata kibali mbele za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio kama mwanangu kuliko ndani ya mwanamke. Biblia inasema mwanamke amebeba kibali. Mwanamke amebeba kibali. Haleluya. Mwanamke una kibali mbele za Mungu. Una uwezo wa kufanya maombi ya mume wako yakajibiwa, una uwezo wa kufanya maombi ya mume wako yasijibiwe, una uwezo wa kufanya maisha ya mume wako yakasonga mbele na una uwezo wa kuyarudisha yasonge mbele. Lakini ukisimama katika neno na katika kweli ya Mungu. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye amejipatia kibali mbele za Mungu. Kumbe Bwana mtambea aliyaoa, maombi yake yanakuwa sio magumu sana. Kwa sababu hii maombi ya mwanaume apate kibali mbele za Mungu, lazima awe ametengeneza na mke wake. Amina. Amen. Lazima